Mwiwite atambai ya mukamba na vani The Kim's Online TV na umu dhini nake mundu ila salo comedian. Yo yuke lawa ila kwamba kwiko yuse mba channel jake mundu ila salo comedian wambo subscribe. Oyuyu umu andike bunze video ila wa upload you latest umu andike umuye idhe tu umu Kim's. Na yu nienda kuna nake story tu mwadhe mundu ila tatu kila na kuwadhiye uwe musiasi wa The Kim's Online TV na kuwadhiye nga kuwete ya siya na siya ito siya na siya mwavai ile mbeta ni ya ukamba no timuwa na wito mundu ila salo ndia ndo kuna nake story hatu tabi yei mundu ila tatu hatu tabi savali yake ya komedi hatu tabi tuiwe nse kenu likile le tune still hatu tabi na hatu tabi yei mundu angi maingi mundu ila salo enye uyu ata ni uwane savyo uwe fiti ni fiti basha mikiti ama usiezi ye mba ya mukamba tiye kusiezi vandu wambe umatinea mkethi andu mako ama shambiki mako ama Facebook na YouTube na mashabiki pia ma Kim's Media tulike paa ingi kwa Alasalo tu itahenda ize chao nikienda tuende na uku kilanya na ama Alasalo na mama hilika Kim's mama Alasalo mako on the way 25,000 tulike kwa Kim's wow Alasalo nuna umete ba Alasalo ni mwana munini muno ntana amba kuyana tuki wango kinini muno umete bandu wetu wa Nungune Kilongo Nungune Kilongo ima kuweni county wabambe wa salama. Hivyo tukuizita comedian wa hivyo ili ata kana walikili ata maunduni ama comedy comedy ya kana ati ni passion kwa ndi ziki nengo kana lakini ni passion kini tambe nundu niyo school nono na ndi lakini uwe zinye ndabe kendo ni accept yaani nye ndiaye sayi kukui mantha tene nga manya nina kika na nina kika but I can say nige nani the na passion ya kuwakti tene na isa cho movies ya Nigeria na Tanzania na ipata mwanaona kigwendo mzicha movies ucha Tanzania so kigwendo lile kigwendo lile ya na ipata na African movies so said ya ndija neza onaka TV ike kwa kukanenia yenda kuzi African movies with yana na wewe aka. Ye. Nundo nini likile ba unambi wa acti andai kingwendo kana Ramsey Noah kana Kanumba. Nini likile una na alika character ni aka yani nino niona ninye Ramsey maybe niona ninye Kanumba. So ukao gathi ajui nguiwe ni movie za African kabisa. Ndai pata soap ono mundo ndi pata soap. Yeah. So from there I wanna ambie kuwa nina meama kwendo tuika kingwana naweza the yangwendo work towards it. Na back 2018 weze dia na kwatoka liwe weze dia nini si ikana kutuike ki wailo ambila ba nambi yo kuiko otumaundu otumaundu one out of that passion na yoni TV ne onakome mbi nise kala niyone kanua andu mambo ne pia yeah everything yambi ya mundu ila salo ni kuitha wa changamoto ni kuitha wa challenges nindo neno mana ni changamoto kipa wako manie na chowwe wa yambia mundu ama comedy changamoto mbi ingi andu masa cha imbesa na of which ni go kenu cha mbe uyambi ya kiendo note zite elekele ba nuinda acha ono nuinda isi uika utuwaeba na winengo unengu lika na movie yoko ka skit kaka kambe nani mundu Eric Biwo mbita mukamba wa Nairobi na ambi yende yeta mukamba na nakunie na kikamba so na kuna ka skit kambe na kaa kele naonia I'm good to go naonite movies ya kwa TV ne wazethi ya ningu dhini anduma TV lakini wazethi ya nundo niona ye onana munenge apart from ku munenge nini munenge kangi na kangi na kangi that was the kuicho yune kulaza so wa ku work nini kuisomeki kio kwenda uona kiki nini akiline lakini ba in the making paiki ndo yani utonendo kuneta kamweka na twele paiki ndo but nuko ndo ona kuneta kendo kinini secondly production munulo kunya ka video atonya kushoot ka video kamweka andateka ta 10 ato nyende available nge after 1 month na kuno kwenda consistent nyukila cha ndina cha consistent nge anga ino mathio mbesa kakua toka kamera kanoka simu ndo nye shoot so kau kethi ya niwe ando main disappoint na kwani na kilungua kingone wakongu enda kikwe na alame evo may available alangu enda mambike may available alame na knowledge ya kuedit video may available yeah tumekuona mundu ila salo nitakuona eta mono mono sana we work na mundu ka yeye we work na mwelo we work na dama ino neno mana mwa join ni hata ndo azu katimu ko mwezi hizi lata mu formite what we call kila mweka kana clip zenyu ziambezi kuni kulunga lunga mawegu yeah yeah ekani kitu wa zamani mabanga wenga iki ndo tambe wanatutrene so wanga tuambiwa act I think it's like ni 2-3 years ago Toki, I think it was on a Valentine. Nundu na waki ya nina kae by then. Nea kae tumande. Nundu uwe si aina mwelo.
mwalula akwezila pai mwelu physically. So neye kaya not unleash mwelu physically akoneka na asuno utunenge na watunenge mileage no watu mo in terms of creativity to can then bado twe shallow no. So I think mudanyo suwa Valentine kaya itu unleash yo mwelu ainenge kaya surprise tamanini ya maembe. Yeah, that was the I think the first day tuandio akitona mwalu is the same day tuandio akitona andamanondo ni tuenda a supporting character on side ya Lasalo and then I thought leo na mundu wake on that Valentine day so mwalu na andama moki the same day. Yeah, puyo tuwa maeti ye na hindi tuambio build something to work together nundu after that ituonie mwalu wa perform nesa anda mama perform nesa so nea kae kwanini tusiendelea na wao tuku nesiendwe mwe up to now wako pamoja. Yeah, kuwak most of the times na tuwa si opposite gender ni kuitho hano mbaka kuithi nela chemistry ili kaneni kana idhie ni mwako nesiendu nesa. How was it? Uzoete kindu kwa mfano yeni na kaya tuzoete kuakti tuzoete kamera aya kaya ndu sombi anda zoete kuakti na the opposite gender nunu wakti ya na kabu the same applies to me nini aktita na inaktita na other ladies before tu soko kuma na mwalu you challenge maybe ni the nunu anduwa nimbia kuisoma accept na that me new matesi what undu kuakti ya wata like omesi wa kamera so kuwea mundu na kumuelewa hicho kitu cha maana. So ndia chapa challenge is just nundu nukwendo watethi ya mundu kita kumuwea. Yeah. Mundu ila salo, timi nukilia. Of late nitu kuwa niena Utisi Radio. Yeah. Na kuwa inanzeke kana Utisi Radio yendete waza. Tiendo manna guo kweli. Utisi Radio. Wewe. Ni wewe biaidi Utisi Radio. Kana wewe yani wikite unengwa kiwalua. Ndi munanga kibaluwa nye. Pe Utisi Radio, na Utisi Radio yukite na niye tete dhina, yiku ete dhina. Na ndi azani munanga kibaluwa nundu for real. Ilani ndo andikuwa radio ninye. Ndiya andikuwa. So, which means if you want something, lazima we build. Utisi Radio ya nda Utisi Media. Utisi Media wimbithia ninye, kayeye na the other people. So, we are a team. This was I tell, I can't own one thing. But when we are together, not we end mbali, not we own kindu, kinene muno, yeah. Pe mundu tona kwithi haikulia, usia nwa kuwe na kayeye. Ni chao kitu wanda kuithia kimu kipia inyo kuithia. Nundu, most of the times nitu wana ando, matu wanda ambio biashara, then after some time, we na kayeye ni mwikalete kwe binda ya sambo na mashambiki ni mamona, hithi ni tumona. Ni chao kiu kitu wanda kuithia kimu kipia kuithia na usiano zuwe nyu kuithia we intact, muno kuithia. Ona mwae manono ndu tuisa ndu mwae manawa. Tuisa hiwa mutana nisujuu wei kike naeka naeka. Okay, ndia andu magola na tia na maiele na maia agree. Aume na tia ndu maiele ubi if it's like pali kaka difference kai niyo kambiwe kasi ndu wakili. Ndu wakiki ndu wakili ni kisa wa the bigger dream. So long as ilate kalile ndi tina kalile tuenda tuna dream ya kuenda na biashara pamoja kana kuthuku maimwe. Kila mundu nutu ya nduwa ima. Nyete, nyaba kwa namba iki akili ni whatever comes on my way. So long as it has idea, you have to avoid that. Yeah, so kinduza maana kinduza keli respect, I mean. Nuelo respect, you longi, kile kwika, no longi. So the bond, if it is strong, nduwa respect. Yeah, kila mungu kwika, na kila muanlishimwe how to tackle it together. Lakini yu andu mako dhaaza yu ni na media hii ni akwa na nini sinisea mwemba. Lakini yu zethia no, nukuo ndio but at the end of the day you are just owning the name but not anything ati yu kubragi kukutuma mundu ungewa andee na ukwazika. Na okay, pekendo pe mundu na dhuko mie nake. Na the one thing I appreciate relationship ya kwa na kae ni it's a person who appreciates the little thing, the little effort uweta na numanya suyo field yaku. Utebo maybe no ike ndio. Lakini zethia nini umu need so much. So in that your field yaku respect na lakini pe mungu na dhuko mie nake zethia whatever you are doing
ndwa ile ka utamukonsotite kindu chambe ndwa ile ka kindu yani I want to own you mwikuna kindu mwe lakini endo kuone no sindiye kuna u kila mundu ina space yake nicho kuti mwana amondo my flow and my love flow yeah mundu lasalo wezo hivi la katika ila situation ya uke uka request ta interview radio ni sindusia mthembosu na uka vangwa you in fact and that passion yenge na nayo kinaza mbaya acting kinaza keli ni kwenda on mic behind the mic na ipata mwana kwenda na kuigo nditangaza ndiwe totsie ndo onadhe nitangaza onadhe nitangaza madhau onadhe yani onadhe nitangaza ndo maya na iwe ani wata kwenda behind mic ukisedia nguwa ngwenda no mambithu kizi ngwa ndo radio ni kwa kubi. Mm-hmm. So, nalika into limelight. Nina mafansi wala mambizi. Mama mandate into limelight. Appreciate that. Noona, nambiheche interview. O radio ni TV ni TV ni interview. Cha TV ni people do. Yani, azuna nwema appreciate. Ano ndo, saingi mambita wake sedia ni uwa mea ndia available. Mm-hmm. Yani, mambiti ya back to back. Lakini radio ni wese dia ni kula. Muna rupa radio ni ndita. Wana ipo ni pata hapo mbewe TV. Mm-hmm. Ayu, wethi ona request yo radio, tena inene uzi ya sisi ya kamba, ona request yi mondwe mbia tela, kana maybe any underrate, but nye, nye accept, ya, enda nditosha, no, na, enda waja nditosha, nye ni accept, ya, nditosha, mm-hmm. So I'll work on that, ne so tosha, ngoka, mm-hmm. Ndi zo kwiki angoni, ngoka, we ne so tosha, but sini mwe ya ni hape niye na juu ya tuma, tiku kuengo, ya tuma nye ni amua, ndika, mm-hmm. Ola net, wandika adhi, radio and I'm sorry to say that tiku sound rude but nago jama ongea nguye na inondo ameti interview radio ni nene juu ilawe sinene yonkamba sa imebi and that was inene ameti interview na it was on Tuesday ndikolwa neba angani sa yes tuwa likasa anya ndikolwa kwanza na ini sobite post ane kia mitandaoni kila bando nini watu wala ati mashambi kumundi in the life yeah. Kukoka, I'm going to meet my dream yani nye kuinda niyo na mic ine yani tiki tamo no I think last year about one kituka maio last year yeah oh juzi so na ane zumba ni angasa kufika tao ni jamangu ni ansi mwambia we see ndikuwa na hii baili oye sijui inge itine, sito wa kwenye nanga niye, siende siya mothe mbata izu, andizia. Nanga miwa wawo, natika itano na mwea ni sawa. Na nye, ndikuwa zika, ayo tundu tatu, tuwe tundu tuini kwa. Ndikuwa zika, nasi ya isawa, na nasi oka. Lakini ngoni nasi zi onambite, ndi oka. Because, niwa kendo kewa nde na undichu, wate iwa kiwa yani wase iwa kiendu kila ibada aso ni wande ndai kala maikini andu mambi wendu la salo nena yekana TV ni andu manizo lakini ndai nda nion ni bie pe andu meredio ni mataa kuona TV ni asui mungu endo meet ni mungu enda mambi dhukezia but mambi dhukezia nyoto ndu mwema fans magu mambi dhukezia so I'm so happy mambi dhukezia ni wangu wate nanasi oka nanapa I'll never be on any mic ekaya akwa. Kwa hukiyo ni choki na usugumia muno, uwe kutueka ni mwambia kindu kiki itwa Otise Radio. Ya, kiwizo na we saithi ya kwanza ina usukuma mundu weka enga mwia, let's do this. Ekatu iko. Mm-hmm. Nundu, for real, nengi radio zibi ingwe, paibu mundu wani approach ya kambia ni ndoku nengi job, na kwa ni wangoni ni niweze. Nwa kwati ya, ni wangoni, no niweze, lakini mbona si TV, si fanyi, si, I mean, ona interview nyendia itwa, siya radio, pa hii radio na haika interview, and I don't think kama itawaifanya, sababu kama itawaifanyika, kwa nini ifanyike sahi, na kama itawaifanyika, maybe, nita appreciate, sita kata, but nita appreciate, but now nikiwa on a different level nikiwa kwa level ingine yenye pia wanakona onethu kiwe yeah wait a week on it creator we mundu tuzia isivan wewe ya wake with ane kuwa data kutusomea hithi taka content creators haitia apana maile kuthia mwikie na mweka kuna message iva weta content creator inye ta content creator mundu kuandata ana kulika a record ka video atumwete ikaiyo na mweko yu ndaze mweko weke kila mundu alo milaino wake tabadhali nika nikuwe tuonenga nenda ya lakini tuambio kabaye tu kwaza na nundu tuye leanwa
wika tsindu itsi akwenda tsindu ilo kuna ayo tofauti na ila tukona na ndwe imuko na nundu tukona angila tukona ndwe imuko na tuweka nesa tuwe mwona makosa nundu pala tuwe itiba we na makosa maitu ndiyo ni acceptable but saingi mafans ni makosa maingi lile ya palabe mafans tuzisa palabe mundu fulani so ideas imezi andu saingi you tend to ignore na wemanya isu nongiti yukuma na yukuma yendete na noa yukilia so sindu inge ukitu wa kuignore na kenu wa maria izengiti yukuma ni yukuma na ye mungu mweneka bingi wachoni so iwe ya kuma yekana ayo yika draw attention ya kumuno yekana na ayo ita kuonie ava ya wa musi show stage we perform we kuna jokes na mashambiki mekulia me indi kwa ni wegi otu za midhiana wapote ya kwa ni waindie ku ndi zini nye nisi lachia naika na ninyo nona ndikuona ziendo naika na nata but there's me nikala ndisa ingethia na uwa mai no kanzizia most of the time ninda anisi cast in terms of appearing to somewhere tia indi anda uka tia indi dhana time na tia indi dhana goya kwa indi ayenda but ni hamba hizi peki ndo ni ndhandi package in la salo so niki package niki ndani is okay unleash to people tienda yani you know tondo mwindi usuwabe za kendo gausuwabe jangu wana kiliata gausuwabe ya ndani usuwabe za kalogo ka kautume wana wezuwabe kama ndoka uka kazi zoyo keza hizi wana nduwa na keka siyo yu ukache kanoe zoe kanoe kana ako so ndhabe kinungu ndo build in me I have to be somehow no ni kundwa mala but so maka namba itenga saingi na nduni but tia hii ni menere andu ni nume la event ine but saingi ni maume la ikwithiwa because of some reasons positive reasons tia hii ndi zoate wa muzi endo kumbuna inuka jana kujanga tunapiga shughuli lakini ni ula mundu isu build kendo na isu wakiete so nda ila saa longi kwa ndo mubuild ya mpaka ni mubuildi mumuone online nike na mwisethi ya mumumis physically yeah mbundu ila salo timi nukilia where do you see yourself in the next ndiyo nenga 5 years ni ukuli the next 2 years to come 2 years to come for real pae mundu utenda in the hika kile kweka the best I think it will see according to categories and then Kim's online radio it was this is the first leading online presentation ever in your company the vernacular kwa nini Lasalo asitake kuwa the best nini journalist kwa nini asitake kuwa the best presenter and I know I can I'm unstoppable I know I can yeah message yangu ya mudhia kwa mundui Kayeye Kayeye that's my brother yeah. Yani usuni mundu lati kala ku ilobita brother ona wili kawaida nena na kina simu yangi simu zu twa minona na mwana na Kims so that's a brother and I respect him so much nondo we do things together and to collaborate yana that makes me happy elo quick on unaweza the weka account kabe mundu behind you with the winner effort na with the wako atavinya so ilo ina mundu ku support sacho ndo like lo yanga amuhadhimae so my message is just to let's work together let's do things together let's do what we do to our level best una message yako kwa mbai ya mukamba in general kino jambe cha kamba na sija twenda ne tunangana indai ya na kendo tambe trose kendo kito tukikike na tuikea so wezo na mukamba umele bandu ayiko ndu wake na wana nundu musio osa undosu wake kendo kwe kwika uki appreciate na wimu support palo weza nundu wezo na ikete generali kwa akamba ena kitumi na wana ayumela pia ngayamu vikiti wana akengaia na kitumi na hitu nao tumule so mundu umela tumu supporti tuwe kotina tumu kunite tuwe kifanya hivyo ni hivyo asio tuwe ndani ya ima usio mundu ena kiendo tuwe kikwisilia hindi bwana wendo sindanganya pai kila mundu ngai inengo kwa ngai suma kwa kila mundu kwa kwata iti ake na kienda unu kwa kwata iti ake ekathi acho lukia muende mothuku tukamboye na hii tuwe ndani ya ima usio yeah. Una mesejiva kwa haters haters no ilomea let's continue hating because it is about to go down. Na mwalama support ya mono, what you do, what we do. Watu ondomata biyata. Alama support ya maende na watu support. Na anuma nacha mafans, ma Kims, support ila salo. And that one is so subscribe. Ma
Potter Stella Salo tulike kwa Kims toke la idion there ni nyuto iko eti baiba ndo wange to iko eti sindu yitu kona nondo wenyu na moya mo watch idhe baiba ndo wange baiba ndo wange tunenga na baiba ndo wange to sotwa no nyuto that we mwete so continue supporting us yeah mundu ila salo ndo the no mana ni chao kitona kuithia weird mono chai kika labda we set ini kana uende kuika radio Sindu weird? Yes. Well. Etu ikikaa tuendu weird eh. Okay. Payo kikendo genge. Okay. Pekendo nako na ba. I think na delete ye video yesu. Na ina the live. Na yuna atia monitor mic. Yeon. Na nye naoka uko na shugli. Wee tina. So to realize. You see walawa hivo. Na ya ina launch live eh. But ya ina the ndarika itano. So watu wako wameingia sana. So etu wakuna a different story. Tui behind the mic. Kwa ni kumanene haja. Na ina guest. Watu yuko na a different story. Tui soija na hithia ni live. Kwanza na click ya kwa audio na hithia. Na iwa ya replay. What? Ya bidi na mbothine delete video yesu. Na andiri launch yenge. Na joni chao kitu wanakuithia kindu. Utu wanakuithia check ikie. Labda wii katika set. Uende ku act. Kana uende kuika. When they present, okay, well, yes, this is the thing. Nikijeke ka, why kala na nini wakuna show wina touch a guest. Ukiwa mwa bond ya ukaliku kewa. Tondo juu sa ingu ya tuto bound yete. Uwe sebe mundo kula tia kuli okewa. Hindi, kanyina ilo mkuli. Hindi, juu ukiwa mundo zumu ina bond inaeza. Una mwa ilo kuna show. Una batu wanyeka 3 hours, 4 hours, 10 hours. Sure. Na wanyeza ya ndu boeka. Na material mayo dhala. That is the best thing ever happens. When ila mkuna show na wata mundo tu bond. Na wata mundo tu kwa atiania. Na tu umanda. Ita utu unene. Niwa nisongete nesa. Pe mundo tu siye sefa mundo ila salo. Weni wenda muno. Kulika komedine ni wenda muno kutue kamutanga stala salo ni message voto no munenga mundu wa muthembos lilikana naja nyina naumie out of fashion passion out of passion so and then ni waisije la salo uka feel bora naoneke tala salo kindo kinoneke ndukoko umbie la salo ni iwe naoneke nyilikana na ndie na mbio act nikaani so realize you undu chindu iko na wanesa do something start where you can feel you can start na hindi kuma bau no tuso no you know no nizi kilo kweka ngaja paka ndio correct we can not read here to edukumemwe secondly and that way mutangazi let me tell you umundi uti lazima ukasome mutangazi katika mutangazi ndio tuango ndio kuwa ngo alama usome mimi ndio atangaza ndio asome mutangazi but out of passion I will grow it. Okay, wenda za hiu mundu waka nzia gambia uko bado. Yeah, I know niko bado. But watch me. Watch my steps. Yeah. Na yu msiezi wa The Kims Online TV. Umundu tether nevu so ya ukuna story na ke mundui. La salo comedian tuzembe mitandaoni ya keo. Then to make sure nito unfollow. To make sure still nituwa subscribe YouTube. To make sure nituwa subscribe YouTube channel ni ya ke mundui. Mundui la salo na still. Ilima The Kims Online TV ndukolwe. Ni kuikata ndukolwe. Ni ku follow Facebook page yetu ndokole still no atia TikTok yetu still ndokole no follow na va YouTube still ndokole no subscribe no idhi we witu ni kuwere stories I know na ingi bingi weta mbai ya mukamba yuyu tunenge woni waku bundi conversation tabio wina woni weba kumana na unena nia owa imwe kwa imwe na mundu ila salo lazalo yeah. Together tiku manda mabinda kwa mabinda tiku yeah. No story yeah. Tunene na mundu tonda kwidi eba mizindu tena matumaini twende kuzubi ambai tene izudio wadi langu wa YouTube ka tiwa kuzubi ambai so ni mwiza nikuita radio ni okay. Tuko ne bwembwe wow hiyo na koma anoka kuna weekend kango na weekend ndo kone ni ndo kone ngaka history mundu lasa mwano ndiana nona ume ibinda ya kwa ndiana kuya sungu moka kuitu ushago church, home church ya kwa mwano ngona makuite cameras yani ngona ila tuende kuina kwa ya mwano maitu kuna bisa mautu shoot buku hithi yani yona kendo kisi omono lakini mwano kango tepe kendo dreams are always valid yani negala unge kule hii uni ngania tukona TV ni uni ngania tukona TV ni imagine uni nyama mtsaya si ya TV ni abenda abailo ebenda abailo ekangutabie kendo amino kiaka angone na akili ne kila kenda kitendo no kikete physically nipo ipo ando maketo wabalo kila kia akili ne lakini mundo maybe ne kuwe mgane ukio tataba
tata ukiete pa moko ni physically chambe yo grow na keka ine ta nondo ke akili neke nene nondo even uile wa uile ndo ye na uile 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 na mbali but we ba uile nondo zitajani ni lazima tembe ubike ba uene yeah na yuwe tamusiaizia noitha labda we ndauta manana noitha labda we ndauta itungu noitha labda we ndo tuweka mwinzi wa ndoboi noitha labda we ndo tuweka mutangazi noitha labda with a we footballer kila tu ukotavia tuikotavia ati ndoka atate kwasia focus focus yeah adhiu yenda we ndai we ndoi we ndo taki tungu manda monda ema ambao banda kibye umane ya ninye nakosie ba sio kaingiende mondani ubande joke otote tunenge woni waku bunde conversation tutavio ina woni weva na you either ya minone nani la mondo la salo timo vya mono kainda kuadhime karibu thank you so much we always keep you updated anytime and moment bye bye